good evening. Okay, when you call in, yes, I'm going to be. Nimeshakwangu jo kwangu. Nimengangana nayo hiyo miezi imepita. Imenilemea. Chani sema imenilemea. Yule kitu yangu nanunua inauma watu wengine. Mtu unaenda anatumia pesa zake vibaya ukitumia zako vizuri na kumezea vitu nanunua zinawauma. Mwingine anakutembelea anapata kwa umempita, mimi kuna vitu mingi kumbuliko hakuwa na respect kwa nazo anaanza kutafutilia maneno. Sasa mimi nasema hivi. Mimi si bibi ya mtu ati mtu ataanza kunisumbua akili. Mimi nimefurahia maisha yangu yenye nimejua nyuma. Lakini ingine nimeanzia kutoka hiyo miezi mbili imepita. Imenifika mwisho. Ile maisha nimeishi imenifika mwisho. Na wale wanaona wanaweza chukua zile vitu zote niko nazo wao chukue kama wanazitaka. Baada ya kunikalianga chama kwa kazi una amani. Siko wakubwa, siko ndogo, si kila mtu mimi sitaki. Mtu akikutongoza ukikataa kwa kazi inakuwa shida. Mtu akikataa kulala umekataa kulala naye inakuwa ni shida nyingine. So nitasema hivi. Wale watu wote mnafikiri kama mnaweza wini kila mtu leo kimtongoza lazima ulale naye anakataa. Mimi maisha yangu nimeishi na nimesema sikubali askari na hiyo kitu nimeandika. So sikuja kuniambia kama ni askari kunitongoza kuna siku mimi yangu itaingiana na wewe. Nimekataa. Na kwenye mkumu nataka kunipeleka nipekeni sasa hivi mpo mimi nienda kwenye naenda. Mambo ya kazi nyinyi fanyeni mnanisikia kufanya uniform niko na miki. Mwenye nataka uniform zangu pia kujia afanye kazi. Hiyo ndio nisipambia. Sihitaji tena. Hiyo kazi wacha ifike hapo mwisho. Ili vitu mnasikia kufanya fanyeni. Maisha ni yangu. Wacha nishughulike na yangu na ushughulike na yako. Wacha kushinda kufocus na maisha yangu tu sana. Because at the end of the day, niko single. I must look for someone to live with. So stories zote zinawauma. Like I will be with this, I will be that one. It should not be your concern. Hiyo ni maisha yangu, mimi najua venye nitaishi. So isikuume. Wherever I live, where I'm going to live with, should not be your concern. My friend, shughulika na maisha yako, mimi nishughulike na ya kwangu.